Haukutakiwa kuishi na sisi, wala kuzaa na sisi. Mtoto wako lazima itolewe boma. Inde. Mila wasee imeshapitwa na wakati. Kwa sababu mtoto wako ndio anamkosi boma hii. Lakini sikiliza maneno ya wasee. Olemi ni lazima. Lazima. Hautaniacha milele. Nataka nikubadilishe maisha yako yote. Mama Nanginyi. Kwa mimi nikapiga naye show, si ndio? Kama kumtumu kuzota. Tumefanya mambo mengi kwa pamoja. Yaliyotikisa mtaa. Nilijua tu utarudi. Na ndio maana sijatembea na silaha. Polisi nao watakuchoka. Hii live au tunarekodi? Kungulu eh?